Hujambo mpendwa mtazamaji, popote ulipo tunakusamini. Hii ni Lwinda TV Media kutokea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakukaribisha tena kuweza kufata matangazo yetu ya siku ya leo. Tuko kwa ajili ya kukuhabarisha habari za usalama, habari ambazo zinatoka sehemu zozote zile mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na leo tunakuwa na kitu cha neno ambacho kinasema kwamba sababu kuu ya kurejeshwa kwa wakimbizi kutoka nchini Burundi kurejea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huku mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sababu haswa ni zipi wakati mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hali ya usalama bado haijakuwa sawa? Pendwa mtazamaji, subscribe channel yetu, like, comment na upate kushare kwa wengine ili wapate kupata habari zenye uhakika zaidi. Pendwa mtazamaji, tutakwenda kuongelea kuhusiana na mambo ambayo kwa sasa yanajitokeza. Wakimbizi kutoka nchini Burundi wameanzwa kurejeshwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwanza tutaongelea kuhusu sababu kuu ya kurejeshwa kwa wakimbizi. Kwa nini wanarejeshwa katika wakati huu? Tutakwenda kugusia pia mabadiliko ya mtazamo wa kimataifa. Pia tutakwenda kuangazia habari za kimataifa zinasemaje kuhusiana na haki ya mkimbizi na hile ambayo anapitia katika kambi. Kwa nini wanarudishwa wakati vita bado vinaendelea? Tutakwenda kuzungumzia pia na shinikizo la rasilimali ambalo linakuwa ni chache sana ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na huko nchini Burundi. Pia tutakwenda kuongelea kurejeshwa huku. Je, ni kwa halali kabisa? Je, wakimbizi wenyewe wamerejea kuweza kurudia? Pia tutakwenda kuongelea kwa hatari kwa wakimbizi ambao wanarejeshwa wakati huu ambapo hali ya usalama bado haijakuwa nzuri. Asante, mimi nakukaribisha tena rasmi kuweza kufata mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi kifupi. Kwa nini wakimbizi wanarudishwa kutoka nchini Burundi kurejea ndani ya nchi yao ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huku mashariki? Sababu kuu ya kurejeshwa kwa wakimbizi: msimamo wa serikali ya Burundi. Serikali ya Burundi imeanza kuchukua hatua za kupunguza idadi ya wakimbizi waliopo nchini humo. Sababu zake ni pamoja na mzigo wa kiuchumi na kijamii. Kuhudumia wakimbizi kunahitaji rasilimali nyingi, chakula, afya pamoja na elimu. Shinikizo la kisiasa na kiusalama. Baadhi ya serikali huamini kuwepo kwa wakimbizi kwa muda mrefu kunaweza kuleta changamoto za kiusalama au kisiasa. Makubaliano ya kuweza kurejesha wakimbizi kati ya nchi ya Burundi na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Je, kuna mkataba wowote ambao ulikwenda kufanyika kuhusiana na wakimbizi waweze kurejea kati ya serikali ya nchi ya Burundi na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na shirika la UNHCR? Kisheria wakimbizi wanapaswa kurudi kwa hiari, lakini katika hali hii sio halisi kabisa. Wengine wanahimizwa sana kurudi. Msaada unapunguzwa makusudi ili kuwafanya waone ni bora warejee nyumbani. Mabadiliko ya mtazamo wa kimataifa. Kunakuwa na mtazamo gani kuhusiana na hali hii? Kwa sasa jumuiya ya kimataifa inapunguza ufadhili kwa kambi za wakimbizi. Inaweka mkazo kwenye suluhisho la kuhudumu. Hii ina hatari moja kwa moja wakimbizi wa Kongo walioko Burundi. Kwa nini wanarudishwa wakati vita bado vinaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Hapa ndipo kuna mgongano mkubwa. Tafsiri ya usalama haitoshi kabisa. Wakati mwingine mamlaka hudai kuwa baadhi ya maeneo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hususan huku mashariki bado imeshikiliwa na wahasi wa M23. Katika maeneo mengi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna kuwepo na vita kali ambavyo vinaendelea kuzuka, hususan wakimbizi wale wanarudishwa katika maeneo ya tarafa ya Uvira, wakati tarafa ya Uvira bado kuna sehemu chache ambazo zimeshikiliwa na wahasi. Lakini ukweli ni kwamba maeneo mengi ya Kivu Kaskazini na Kivu ya Kusini bado yana makundi mengi ya wahasi. Mapigano ya mara kwa mara na ukosefu wa utulivu unaendelea kuonekana kila kukicha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa siasa za kikanda, nchi za maziwa makuu mara nyingi ushirikiana kisiasa kuonyesha kuwa hali inaimarika. Ujaribu kupunguza presha ya wakimbizi katika nchi jirani. Hii inaweza kusababisha uamuzi wa kurudishwa wakimbizi hata kabla hali haijatulia kabisa.
Shinikizo la rasilimali. Burundi ni nchi yenye uwezo mdogo sana kiuchumi kadiri na muda unavyoendelea. Kambi za wakimbizi zinakuwa na msongamano wa watu wengi, huduma zinapungua, hivyo kurejesha wakimbizi huonekana kama suluhisho la haraka hata kama si bora kwa sasa. Je, kurejeshwa huku ni halali? Kisheria ya kimataifa, hairuhusiwi kumrudisha mkimbizi mahali ambapo maisha yake yako hatarini. Lakini changamoto ni kwamba ni nani anayethibitisha kama eneo ni salama au la? Lakini kwa uwazi yaonekana wazi kabisa kwamba mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vita vinaendelea kila kukicha. Je, wakimbizi wanapewa uhuru wa kuchagua kurudi hai za kubaki? Katika baadhi ya matukio, mashirika ya haki za kibinadamu yameeleza wasiwasi kuwa urejeshaji si wa hiari kabisa, ni wa kulazimishwa. Kuna shinikizo lisilo la moja kwa moja. Wanapunguziwa idadi ya chakula, huduma ili waweze kurejea hivyo tu nyumbani. Hatari kwa wakimbizi. Wakimbizi wanaorudi wanakutana na hali ngumu, kukosa makazi na huduma, hatari ya kukumbana na vita tena, msongo wa mawazo, kukosa ajira au kipato, maana wana muda sasa na miezi kadhaa wameachilia maeneo yao, kwa kuwa wengine mashamba na biashara haviko kama vilivyokuwa, inabidi watafute nafasi pa kuanzia. Kwa hitimisho wa uchambuzi wetu wa siku ya leo, kwa kifupi, kurejeshwa kwa wakimbizi wa Kongo kutoka Burundi kunachangiwa na mchanganyiko wa sababu za kiuchumi, mzigo mzito kwa nchi ya Burundi, siasa za kikanda ambazo zimelazimisha wakimbizi waweze kurudi, kupungua kwa msaada wa kimataifa, UNHCR imepunguza kabisa kuweza kusaidia wakimbizi, tafsiri yenye utata kuhusu usalama wa maeneo ya Kongo. Lakini ukweli muhimu unabaki, hali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo si thabiti kabisa. Hivyo kurejeshwa huku kunaibua mjadala mkubwa kuhusu usalama na haki za wakimbizi. Maana maeneo mengi ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini yameshikiliwa bado na M23. Na hivyo haijulikani watatoka leo haiza kesho. Ninakushukuru sana mpendwa mtazamaji kwa kuweza kufuata uchambuzi huu mfupi mwanzo hadi mwisho. Mpendwa mtazamaji, usikose kusubscribe channel yetu ya Lwinda TV Media popote ulipo. Usikose kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wao wanapata habari zenye uhakika zaidi na zenye uchambuzi wa kina. Asante.